Babe, so I mean everything to you. So injo mita zangu. Niko naishi kwa magorofa flani flani huko. Lakini unajua sasa maisha imechange kiasi. Sasa hizi naishi kwa apartments zingine huko down. Yeah. Yeah. Na huko kwa Abechu. Kafu mina kam nini? Eh? Ni kurembo. How do you feel being with me? Si good. Si no. Kuru, ni mademu wengi wamenifaitia mimi. Lakini wewe ndio everything in my life. Niona anakuja kupiga selfie. Po na kama hivyo. How do you feel being with me? Si good. Si no. Ni mademu wengi wamenifaitia mimi. Lakini wewe ndio everything in my life. I cannot let you go. Kweli? Ai, si unajua. Sasa unajua nakupenda. Mimi najua nakupenda. Okay, babe, hapa ni parembo. Eh, hii ni mitaa, hapa ni kukopoa. Ah, situpigie kapicha kamoja hapa. Babe, mapemba ya mapicha tena. Tupige tu kamoja, hata nika selfie. Ah, sawa, kamoja basi. Oh, unakasirika? Ah, niko sawa. Kama una jam tusipige, hakuna haja tupige picha. Oh, so unapiganga na madem wengine utaki kupiga na mimi na unasema unanipenda. Tupige babe, boja kwa siku, njuka sika vinyo na kaa vibaya, nataka kuona kama umefurahi. Haya, tunapiga picha moja. Na usmile. Simama, simama hivi tuangalie na nini. Eh, yeah. Hii green ionekane. Yeah. Una smile. Ama. Wow. Kwa sawa. Tupige nyingine full, tukiwa tumeshikana. Sasa ya tupiga full. Shikane hivi, shikane. Tukae, tukae. Okay, unishike vizuri. Hivyo, sindio? Sasa ya tupiga full. Na huu jamaa mwenye amekaa. Kupoa? Eh. Niambie. Si tupige kapicha kamoja. Unataka photo? Eh. Tupige na wewe ama niwapige? Tupige na demu wangu picha. Acha na mambo zako bwana, na demu wangu. Kuna mali safi. Ah bro, songa huko. Social distance. Social distance. Kuna mali safi. Hii ni mali ya serikali bro. Tupige picha moja. Fanya hivi bro. Eh, tupige tu password, password. Nishato. Moja babe. Eh? Picha moja. Picha moja peke yake. Hapana, hapana. Unatupiga sisi tukiwa hapa, wewe ukiwa hapo. Sawa, sawa, sawa. Babuda, songa kiasi hivi. Kiasi hivi. Aje sasa kiasi aje. Hivi hivi. Fanya kama unamuinamia kiasi buda. Kwani uko chini aje wewe? Unajui ni Kanairo. Unajui Kanairo kuna kuwagaje. Allah. Eh, wewe mshinzi wewe. Haya imetosha. Sawa, eh sasa yako, hii ni photo moto ziko fiti mbaya kuruka. Na usilete simu yako niwapige nyingine ile mtoto kwa fresh. Eh, kila mtu akwenda picha yake. Kila mtu akwenda picha yake. Itakuwa sawa. Utaki nika na hiyo. Hapa na kwa hivyo utaki simu yako ikuwe na picha zangu. Hata simu yangu haikuangi na picha. Google leta telefoni. Hii inakuanga na picha smart. Leta mzigo, leta mzigo, leta mzigo. Hebu tupige, leta nikuwekee password. Leta mzigo. Buda acha kucheza. Chini ni Kanairo. Tulia buda. Eh. Picha moja. Moja. Hii tutakaje? Na songa, songa hivi, songa hivi. Smile. Angalia nikao unaangalia hivyo. Pande ile. Hapana hata tuangalie picha wewe. Angalia pande ile. Songa hivi kiasi, songa hivi kiasi. Hivi. Wewe angalia huko, angalia huko. Anaweza ziangalie huko na tuko pamoja. Ni kweli. Hey, iko poa buda. Sasa hizi ni photo moto. Hii sinda watolea. Hapo venye zimetokea. Sinda nawafremia alafu ndawaletea, si ndio? Aje sasa. Ndawaletea buda. Si tuone venye zinakaa. Ndawaletea wote niwaletee. Babe, simu inaenda uko hapa unasimama tu. Nikona ukinifuata nitakubomoa. Babe, fanya kitu. Tulia, babe, tulia. Tulia. Mwizi huu ameenda na simu huu uko hapa unasema tulia. Ah, simu yangu. Babe, tulia. Simu imeenda. Tulia, tulia. Tulia nikwambie. Babe, hii ni tunafaa kutumia tactic. Una get? Hapana si get. From 2000 to 2007 nimekuwa Shimolatewa babe. Unajua stories dai kwambia. Nataka kurudi Shimolatewa. Tulia. Unajua 1926 nilifanya nini Kakamega mimi? Ulifanya nini? Unajua 1972 nilifanya nini mali fulani panaitwa Matisi Kitale? Ulifanya? Wachana na hiyo. Eh. Unajua place fulani inaitwa Matunda huko Kamkuya nilifanya nini? So tulia. Hii ni kazi kidogo. Unaendea phone. Tulia, relax, tulia. Hii ni kazi kidogo. Ama ni best yako, unamjua? Tulia. Mbona unahangaika nini? Sitaki kurudi Shimolatewa, tulia babe, achana na hiyo mambo. Tulia. Sawa, tu kama umeniambia nitulie. Tulia. Umesema phone inakaa. Ah, tulia. Sasa wewe
unasimama hapa simu inaenda wewe ni mwanaume sampuri gani nasema hapa niko na mwanaume anaweza ni protect kumbe hata simu zinaenda akiwa amesimama hapa wacha kwanza nikwambie ukweli unajua sitaka kuambia ukweli si ufanye kitu nyingine nimekwambia hiyo simu latewa nimekwambia tusipige picha hapo unataka kupiga picha nimekwambia hizo unajua jamani nani huo jamaa kwani ni nani wewe ulifanya nini simu latewa huyo ni Dimori wewe ujidi huyo ni Dimori acha nikwambie huyo jamaa ametolewa tu ndestrokela jana hata hajakaa nje hata 24 hours nimekwambia wewe ni mwizi simu zimeenda acha nikwambie tu kweli simu zimeenda na hii mtaa si mtaa nzuri acha nikwambie sasa simu zinaweza enda na hata ukiendelea kusema hapa simu zinaenda enda ukinikiwa hapa acha nikwambie in the next kama 2 minutes tarudi namjua huyu atatina mapanga wewe na sasa ndo tukiendelea hivi utanipoteza mimi ya ring zako zitaenda hii dress atachukua sasa acha nikwambie acha mimi niokoe mwili wangu simu naweza nua nyingine acha mimi niende unaniacha hapa babe baki hapo hivyo baki hapo.